Okay. Hey guys, hope you're doing great. Tuko hapa Sega and we have Onjiri. Onjiri amekuwa close person to Fred Omondi. Today is the burial day. Na tutaka tujue how is the plan so far? Juu it's already 9. Onjiri. Yes. Uko aje? Niko poa. Eh. Uh-huh. Niko poa. Turudi unaendelea poa. Una glow. Mimi si mimi ama wewe? Mimi ama wewe? Wewe ndio naona una glow sana. Nguo ni dress ni supuku mimi sana. Unafanya na blush. Hata mimi umefanya ni blush. Uh-huh. Yes. So tuambie kidogo about the burial today because umekuwa pamoja na Fred, ulituelezea how your journey was. Leo kunaendaje? Kunaenda tu, I think tu kama kawaida kwa sababu najua tu ni burial. Mm. Na program itaanza tu kurana. Najua sisi wajaluwa tunanga mbio na when it comes to burial kwa sababu it's a rite. Mm. And it's a passage. Mm. Na ni kitu sisi tunakuanga pole pole. We take it systematically. Mm-hmm. Pole pole mpaka saa ile itaisha. Mm-hmm. Yes. Ni nini utakumbuka nayo Fred as we speak right now? Roho yake. He was a very kind person. Mm. Fred was one person mwenye hata kama niseme mmeingia kosewe na pia yuko naye hapo kosewe, hata kama pesa itoshi mtakula matumbo matumbo ya kosewe. Mm. Yeah, alikuwa ni mtu ako na hiyo roho na pia kwa anapenda vitu za chini chini. Yako na 700 amtaenda kukula mali chakula ya 200 mtaingia kosewe mtisha chakula 700 mugawe. Mm. Yes, alikuwa na hiyo roho. Okay. Yes. Labda tu kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa unaelezea kwa machungu sana ukiulizana iweje Fred alikuwa kwenye pikipiki. Ukakuwa unaeleza pia unasema kwamba Fred alikulea. Labda watazamaji wetu hawa wangependa kujua Fred alikulea vipi na kifo chake. Je, una swali kuhusiana na kifo chake? No, kifo chake kusema kweli mimi I think it's an accident. Kusema kweli kwa sababu gari iko driver mwenye alimgonga yuko la mtu pia alikuwa anaendesha naye pikipiki, alikuwa anaendesha kwa pikipiki pia alipasa wewe. Una understand? Yeah, so to me I think it was an accident. And kuhusu kunilea, Fred ni mtu nasema there was a time mtoto wangu akizaliwa mtoto kwanza yote hata sikuwa na job, but Fred alikuwa anapendanga kuja sana kuwatch places zetu tulikuwa tunafanyanga Kenya National Theatre. Okay. Yeah, so most of the time mkorea soul na kama anapitia na kama na watch anaambia Onjiri fanya hivi tuingie tao twende tao sasa nyinyi mpiga tu simu hata nikiwa kwao mera na theo cha mango mtoto amekula nini hebu kama tao. Na understand na kama na nigekapanta na nigeisi utatu. Tunatembea naye kwa hizi mashow zake za bana na kaka flow manager. Anambia wewe hebu panga nikina nani wataperform. Na understand kisha panga nikina nani wataperform nikienda home at least niko na kakitu. Mm. So ni mtu tumetoka nefa. Hata ndo wakufe tulikutana naye like it was a hiyo Saturday then hiyo Saturday mingine ni anakufa. Nilikuwa nafani ende kwa John Junior. John Junior alikuwa nilesho yake ya watu walikuwa nige na 10,000 kanivu. So mvua ikaanza kunyesha nikuwa na acha niende kwa Elisha Toto. Kwenda kuelisha toto napata enda alikuwa MC. So nikifika nilikuwa na besti yangu fulani. Nikaambia wase acha nilipie MC mmoja ingie juu mimi ni msanii. Okay. Wakakataa lazima ulipe. Nikasema haina shida. Nikalipa huyo MC nikamwambia ingia ndani ambia Fred niko hapa nje. Venye aliambia tu Fred niko hapo nje Fred alikam akasema bwana ngamoge ngono nje likae. Onjiri bwana hebu kuja bwana. Na bouncer tafadhali ne style up. Manze Onjiri alikuwa amesimama hapa nje. Na tukaingia naye tukafika ndani. Na akasimamisha kila kitu akasema I'm introducing one of the greatest Luo comedians. Watu ambao walianza kuchekesha watu kutoka kitambo ni mtu ambaye amechekesha wajaluo wengi hata kunishinda. Onjiri kama manzi usalimie wase. Mm. Una understand? Yeah. So ilikuwa ni uchungu sana juu tumeona na Sato then hiyo Sato nyingine nasikia manzi amepasa. Mm. Ilikuwa ni kitu uchungu sana. La, labda katika maisha yako na urafiki wako na Fred Omondi labda mliwahi pata nafasi ya kupanda jukwaa moja na yeye? Kupanda jukwaa tumepanda jukwaa mara mingi. Mm. Sana tumepanda jukwaa mara mingi sana. Juu hata tukifanya place hapo Kenya National Theatre, yeye ndiye alikuwa na curtain raise kabla show ianze. Hao ndo nakuja wanafanya stand up comedy kwanza, then sisi ndo tunaanza show yetu sasa. Mm. Yeah, so tumefanya naye kazi mara mingi. So katika kazi zenyu ni kazi gani ambayo ukikumbuka unaona Fred Omondi? Unamuona kabisa ni wewe na yeye? Oh, mimi nakumbuka kuna joke yake nyingine alikuwa nayo, alikuwa anasemanga hapa kwa driver gari hata ikue kubwa aje. Gia inakuanga place moja. Place moja. Nakumbuka alikujanga hivi backstage akaniambia manzee Onjiri nafaa kuingia hapa stage maana sijui tunaenda kuongea joke gani. Sijui nifanye joke gani, nifanye joke gani. Kaambia sifanye joke ya gari. Gari imefanya nini? Kumpea wanawake na dinga. Una understand? Akaniambia by the way ni idea poa na by the way venyeingia stage hiyo joke ilienda home. Hadi akitoka jero kanigocha kaniambia Onjiri bwana, umerakanyo tijenga bwana kaburu. Hiyo naona kumkumbuka na.
Kama marafiki, marafiki wengi huwa wasiri sana. Labda wewe kuna siri ambayo unajua kumhusu Fred ambayo hamna mtu mwingine anajua, na kuna siri ambayo wewe ulikuwa umemfichulia na hamna mtu mwingine anajua? Sasa umejua umesema ni siri. So nikitoa itakuwa siri tena. Haitakuwa siri tena. Hata kama ni siri iko, lakini achibaki siri. Na nauliza swali hilo kwa sababu hapo jana tumemsikia ndugu yake Eric Omondi akisema usikuje na mtoto anafanana na Mlamua alafu tuambie ni wa Fred. Hatuta kuchukulia vizuri. Labda kuna kitu chochote unaweza kuwa unakifahamu? Palipo na moshi ama palipo na jambo pana neno. Nisikia akisema kuna mtoto. Niko sure kuna watoto wanakuja ama wale wameshakuja already. Okay. Yes. Sasa na, swali lolote kutoka kwenu? Mazee, naomba tu God atupatie ka break mwanze kidogo. Sawa sawa. God atupatie tu break. Tumezika wasanii wengi sana na bado ni wayangu wote. Hiyo tu ndo naomba, na pole kwa familia ya Fred. Asante sana Njuri. Thank you. Thank you. Okay. Hapa na Nabii Gogo. Wengi mnamfahamu Nabii Gogo kama the spiritualist, na ningependa nisimtambulishe, aweze kujitambulisha mwenyewe. Labda tufahamishe wewe ni nani na unafanya nini na iweje mpaka umefika hapa kwenye matanga ya mwenda zake Fred Omondi. Okay, kwa majina ni Nabii Gogo. I'm a spiritualist. At the same time I'm a chief priest. Yeah. So I deal with the spiritual knowledge. Ni mtaalamu wa spirit, and deal with spiritual matters, problems and solutions that I make to this. So nilifika hapa, Fred alikuwa rafiki yangu. Tumekutana mara mbili, inaweza ikakaa mara mbili tu. Mmekutana kwa shughuli zipi labda? Tumekutana ya kwanza tulikuwa tunaongea. Tulikutana kwetu. Tumekutana. Alikuwa good friend by the way. Ndiyo maana nilisema lazima nifike, nihakikishe, and I also protect the territory. Protect. What do you mean by protecting? Unajua, katika hali ya hizi matanga, unapata kuna kizuizi mingi kwa barabara. So, nilihakikisha. Nilihakikisha kuna kizuizi yote ifanyike. From the airport nilikuwa, and I was there. So I captured that territory because I'm a spirit, chief priest. So vile nimesema simple hivyo, na mimi nikisema nimesema at the very simple way. So nilihakikisha hakuna mambo yoyote yenye inaweza fanyika kutoka airport hadi hapa, na watu wafike salama. Hakuna mwenye alipigwa kofi hata usiku, hakuna mwenye alipigwa kofi. Na bado hii matanga itazikwa vizuri, na nihakikisha imekuwa sawa. Kama rafiki yangu sana, that's all the best thing I can do. Okay. Yeah. So you are here as a spiritualist? I'm here as a spiritualist and to protect the environment. So